uran urani besari ena fata wa kuke kugena financial protection imurutani wajiku uriotari na income okirije tugwetha daily bread taina maudu adu chone daily bread yadagya kuria daina maudu maige hawabi agatirire nitra wale wa fata kudi from kuma point A to B. You can walk. If you have enough cash, you can buy a motorbike. You can buy a car. Kogo, if you feel besiari na shiti kigala insurance ile, though you need it, then forget it. Ginyale wako na be, tolo insurance kutike insurance yato. Uti insurance yato. Uti yato. Ni besa. We are talking of, we are talking of financial protection. Yani wako dule besa dule wa insurance. When you, where the besa we get insurance? However small, insurance it caters for everybody. Yes. If all class of people. No, ni rima gusiana kegua insurance hana kegua. Hali kiri akisho karimu ige. Hali gidaewa. Kogo depending on your financial income, ni huko hata kuhia insurance. Now insurance iko maita meri. Yes. Hali insurance, insurance ya leri. Ati that event. No, your car. Odoshula ya insurance le. No, uhanike kanabaki kuhanika. Odoshula ingera. For instance, an accident. No, insurance against an accident. Ne koko ya muakosio. Umwa. Muakawadira. Oekata. Orinew. Orehereleke. Nasiko shira idi mono. Everybody can afford that. Mudwe na gari ueda kurehera insurance ya accident. Muakamugima. Ile jagira besa tasiga. Gari insurance ya gari ni maita meri. Ni hali dalipati. Ni hali comprehensive. Yes. Noto wa titalili. Nye nawe. Mutino akwa. Nye nawe. Tuwa herie gari. Todu insurance ya gari ni. Nodu wadu adu kwa hako tau kore ni insurance ni. Nisho shile haka madhi nama igimu no. Noni tithi na wa insurance. Nidhi na wa nye nawe. Kwa utau kuo, insurance ni hakati ya. Waikila gari yugu, waikila yagi tiyugu wole. We covered. Gari ya PSV. PSV matatu. We covered. Iye. Tomo, baya shigana. Depending on the policy, yako lojuga area joe. Between 1 shilling and 3 million. Igedhi na gari ito. Abidhi ya, between 1 shilling and 3 million. Katali hawega, katali aduma tiyo ya, aduma tiyo ya, aduma tiyo ya, aduma tiyo ya. Mauga ni daigira gari ni haa stage. For example, nedhi ya na matatu na ilofi. Na daigira na akons. Eka jiga ya makema. Hili bituni ya girehe kaudu, edhiro wala ele. Mamati kujekele la besha feki. Ige kona demu wayo. It is not automatic. Tare ya hau. Ti automatic kito adu nili. Moro dahana dimu, dimu nolea bayasiga na nili value in the market price. Tuga negri kumi kama hiano. Wewe waigira gari ni, wewe value bayasiga na. Ni value yako gira ilega iguru e. Ilega iguru. Nalo PSV ni, eka gianda mutaratara, makuga muto akuto le gari naoli, ne between 1 shilling and 3 million. No kodi tabain. Kano kule huo 3 milioni kano 1 shilling. Ni mudu wa insurance ni anewe nino fati kutu wera? Mudu wa insurance tuwa alita main. No. Na keta gilida, uli ya, ogo tuwa shiro shio. Wage ni kule huo, ni kule beshika. Tolu wenu, weto tikuwi. Tau ni kwenye mwagu tika guli ya tutaela wa insurance ni. Ugumea na kila chikaka. Yedi gimaya na uje. Really good. Hao kuwa mudu, a gardener, a manager, a doctor. Financial responsibility is here, do I have it? No, no, no. Or yeah, what are the financial dependency in the name? You go to it. Eh, you go to it. Otro kuri gati na kere muru mutogu. Eh. Ako nyo besa niki kukira? Eh, ni nano kote si losio. Niki oigwa si dia igoti. Nika da igoti le ditamani lele. Mudo yori. Blah, blah, blah. Even age is considered. Insurance yegeda wakiri mwega oshido inyoda na muru mudhi. Wadi goti nili, neko proof your facts. Na matatole, na likuwa takuma igilirai, niwa mahegesha ka insurance companies. Tini insurance company kwa wana dhina. Tolu, wadha uweza tiri, 14 sita, nikuwa? Yes. Garishiku wadwa igana.
Then he in practice, akona kalufawa kwa hau katakatika kage hali kalufawa kwa toka sosa. No na galinya tuka modify. Where kila sosa ni uguo inyo the motiki. That is success. Kago shotisi hida. Wake bridge contract. Terms and conditions apply. Galino, ya liketo 14 sita leguo. Yuma na letu edi. Shotisi hida, inyo thiei. Alama huruka ni mahuru. Breach of contract. Gari yaku ule, yaku personally. Ni yaku na family. Leguo? Yes. Nwa adhi wera adwa tere, nego mutuwala ikari hai mule. Mule hea. Ya igana igana demu hige nyele. Igana igana demu hige nyele. Gari yaku ni taxi, ni PSV. Insurance ya yuge tete. Ni yaku na mauduma. Adwa waku wapali higana igana li. Iditio maa tumoko accident.